Subscribe katika channel yetu ya habari leo. Kwanza kabisa hakikisha umesubscribe katika channel hii ili mradi uweze kuwa kwanza kupata video zetu, na pia usahau kubonyeza alama kengele au usahau kuleta notification mradi wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoweka taarifa zetu mpya. Sasa siku ya leo nimekuja na kitu kizuri kabisa, kitu ambacho kitaweza kukusaidia wewe kujua simu yako ni ya mtandao gani. Unaweza mtu akakudanganya kwamba simu ni 4G lakini usiweze kujua kama simu ni 4G au 3G au 5G, au unataka kubadilisha simu yako kutoka 3G kwenda 4G au kutoka 4G kwenda 5G. Sasa kuwa makini, angalia video hii mpaka mwisho ili mradi uweze kufahamu mambo haya nitakayokueleza, au na mbinu gani unaweza kufanya ili mradi uweze kubadilisha simu yako kutoka 3G au 4G kwenda 5G hadi 5 kwenda 5G. Sasa kwanza kabisa utaingia katika simu yako, utatafuta simu ya phone pale ambapo unapigia namba za simu au unaandika namba za simu phone. Na ukishafika hapo kwenye phone utabonyeza namba zifuatazo. Utabonyeza *6*36#. Kisha bonyeza itatokea hapa. Itatokea testing, phone information, usage statistics and wifi information. Sasa utakuja hapa kwenye phone information. Ukiwa kwenye phone information itaonyesha information za simu yako yote. Sasa kama hapa simu yangu itaandikia my number, itaandikia vitu kibao kuhusu simu yangu. Itaandikia hapa network type ni LTE ambayo ni 5G. Inaambia MB ninazotumia, kama kuna data nini, na kuonesha kila kitu. Sasa kama unataka kubadilisha hapa, kama simu yangu sababu ni 5G haiji 3G wala 4G, au haiendi ni 5G ni 4G haiendi 5G wala 3G, kwa hiyo ni hapa sasa nikabadilisha, ndio ipotengenezwa. Sasa kwa kama simu yako utabonyeza simu hapa mtandao, utachagua LTE, kama ilikuwa 3G utaweka LTE na utaweza kubadilisha. Pia unaweza ukatesti usage statistics, ukaangalia kwamba ni muda gani ambao unatumia, muda gani mwingi unatumia katika mitandao ya kijamii. Kwa sasa kama hapa itaonyesha na app na muda ambao unatumia. Kwa TikTok unatumia masaa mangapi, itaonyesha WhatsApp masaa mangapi, Pixel launcher masaa mangapi, Chrome masaa mangapi, iOS masaa mangapi. App zako zote itakuonyesha. App zako zote. Kwa hiyo utajua ni muda gani unatumia katika mitandao ya kijamii. Pia unaweza ka wifi information, ukaangalia kwamba wifi gani ambazo umeconnect. Ushaelewa? Asanteni sana, usahau kusubscribe katika channel hii ili mradi wa kwanza kupata taarifa zetu mpya. Pia usahau ku close notification au kubonyeza alama kengele. Asanteni sana.